Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Emmanuel Nchimbi akizungumza jijini Dar es Salaam katika ukumbi ya Mlimani City kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ametoa wito nzito kwa wananchi akisisitiza kuwa kipindi anapewa fursa moja pekee ya kusema na Watanzania, atawaambia wapambane mpaka wapate katiba mpya. Daktari Emmanuel Nchimbi ameeleza kuwa nchi inahitaji sheria mama yenye mwafaka na makubaliano ya wadau wote inayodumu kwa miaka 50 ijayo na kuleta maendeleo ya heshima, utu na haki za raia. Amebainisha kuwa sheria yoyote iliyopo inakufa papo hapo pindi inapokinzana na katiba mpya, huku akiongeza kuwa utashi wa rais aliyeko madarakani ndiyo kiini cha kufanikisha mchakato huo. Msisitizo huu wa Daktari Emmanuel Nchimbi umeleta mtazamo mpya katika uwanja wa siasa za Tanzania kwa sababu ameguza moja kwa moja sheria kuu inayotawala nchi. Kiongozi huyo amefafanua kwa kina mfumo wa uamuzi wa kiserikali ambapo amebainisha kuwa baraza la mawaziri linapokaa na rais, mawaziri wana kazi ya kumshauri tu, lakini uamuzi wa mwisho wa kuingiza au kuondoa ajenda unabaki mikononi mwa mkuu wa nchi. Kauli hii inaleta uwazi juu ya uongozi za kikatiba alizona nazo Rais Samia Suluhu Hassan katika kuamua mwelekeo wa mchakato wa katiba mpya, jambo linalofanya hoja hiyo kuwa na mashiko makubwa kiserikali na kijamii. Katika kueleza umuhimu wa mshikamano wa kimataifa na kitaifa, makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa Watanzania kuacha kuwachukulia wanaharakati kama maadui wa taifa. Alimtolea mfano mwanaharakati wa haki za binadamu Maria Sarungi ambaye alisoma naye shule ya msingi Oysterbay na kusali naye katika kanisa la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam. Daktari Nchimbi ameeleza hamu yake ya kuona viongozi na wanaharakati wakikaa pamoja na kujadili mambo ya nchi bila kuwepo kwa uhasama wala uadui. Hatua hii inalenga kujenga utulivu wa kisiasa na kurudisha umoja, mshikamano na haki kama msingi mkuu wa amani endelevu nchini. Hotuba hiyo ya makamu wa rais Daktari Nchimbi imezua mtafaruku mkubwa pamoja na mtazamo tofauti miongoni mwa wananchi na viongozi wa kisiasa. Kundi la kwanza la wananchi na wadau wa demokrasia limeipokea kauli hiyo kwa ushawishi mkubwa, wakieleza kuwa ni kauli sahihi iliyotolewa wakati mwafaka ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko kwenye kampeni za kudai katiba mpya na kushinikiza kuachiwa kwa mwenyekiti wake wa taifa Tundu Antipas Lissu. Wananchi hawa wamempongeza kiongozi huyo kwa ujasiri wa kutamka ukweli ambao mara nyingi umekuwa ukileta changamoto za kisiasa ndani ya chama tawala. Kwa upande mwingine, kuna wananchi waliotafsiri kuwa maelezo ya Daktari Emmanuel Nchimbi ni sehemu tu ya siasa za jukwani, kwani yeye binafsi pamoja na Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya mfumo unaochangia kukosekana kwa katiba mpya. Kundi jingine limedai kuwa kauli hizi ni mbinu za mapema za kujitengenezea njia na ushawishi kuelekea mbio za urais za mwaka wa 2030 ili kuonekana yuko karibu na wananchi. Hata hivyo, kundi kubwa zaidi la wananchi limefafanua kuwa hili ni mbinu ya kimkakati ya kuwatoa wananchi kwenye mijadala mizito ya mauaji ya Oktoba mwaka wa 2025, matukio ya utekaji na kesi ya ugaidi zinazowakabili vijana na waathiri huko Mbeya, Mwanza na Dodoma. Kufuatia hotuba hiyo ya makamu wa rais Emmanuel Nchimbi, majibu makali na ya wazi yameanza kujitokeza kutoka kwa viongozi waandamizi wa taasisi ya Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa taifa ya jumuiya ya wazazi ya CCM Rajabu Maganya amemjibu kiongozi huyo bila kumtaja jina moja kwa moja, akieleza kuwa ajenda ya katiba mpya ipo ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 hadi mwaka 2030, ambayo hata mwaka mmoja haujapita tangu kuanza kutekelezwa kwake. Rajabu Maganya amesisitiza kuwa asitokee mtu au chama chochote kinachowahamasisha Watanzania eti waipiganie katiba mpya nje ya utaratibu huo wa kilaani. Wakati huo huo, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM Mohamed Ali Kawaida amejitokeza na kutoa msimamo mkali unaoeleza kuwa ni lazima kwa taasisi kusimamia misingi yake na kuzuia tabia ya viongozi kujitengenezea umaarufu binafsi kupitia ajenda za chama. Mohamed Kawaida amebainisha kuwa ajenda ya katiba mpya ni mali ya Chama cha Mapinduzi na sio chombo cha kiongozi mmoja kujitenga kisiasa. Mfululizo wa majibu haya kutoka kwa viongozi wa jumuiya hizo mbili muhimu unaonyesha namna kauli ya Daktari Nchimbi ilivyopokelewa kwa mtazamo wa kutofautiana ndani ya safu ya uongozi wa chama tawala. Uchambuzi wa kina wa matukio haya unaonyesha kuwa kauli za mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Rajabu Maganya na mwenyekiti wa vijana Mohamed Ali Kawaida zinawakilisha sauti za mhimili mkuu wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kutokana na uzito wa jumuiya hizo katika kunadi sera na msimamo wa chama, mtazamo wa kumpinga makamu wa rais Emmanuel Nchimbi unaashiria kuwepo kwa mzozo wa kifikra na kimkakati kati ya viongozi wa juu wa serikali na chama tawala. Hali hii inatarajiwa kuongezeka hivi karibuni, huku kukiwa na uwezekano wa jumuiya ya wanawake UWT kutoa tamko jingine la kumpinga Daktari Nchimbi. Katika uwanja wa vyama vya upinzani na viongozi wa kidini, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, Askofu Bagonza pamoja na Zitto Kabwe wametoa matamko mbalimbali yanayompingana na mtazamo wa CCM kuhusu mchakato huo. Viongozi hawa wameeleza kuwa kinachofanyika ndani ya chama tawala ni mchezo wa kuvuta muda badala ya kushughulikia matatizo halisi ya nchi. Wamesisitiza kuwa ajenda kuu inayotakiwa kutekelezwa bila kucheleweshwa ni kupatikana kwa katiba mpya pamoja na kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema Tundu Antipas Lissu ili kurejesha haki na demokrasia kweli nchini. Mjadala huu ulianzishwa na makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi unaendelea kushika kasi na kubadilisha mwelekeo wa siasa za Tanzania, huku ukionyesha mgawanyiko wa dhahiri kati ya mtazamo wa kitaasisi na kauli za binafsi za viongozi. Mtazamo wa THRDC na wadau mbalimbali wa haki za binadamu wanaendelea kufuatilia kwa karibu kuona iwapo wito huo wa kupambania sheria mama utazaa matunda ya kisheria au utabaki kuwa tu sehemu ya mijadala ya kisiasa. Wananchi kote nchini wanaendelea kutathmini kauli hizi huku wakisubiri hatua za utekelezaji kutoka kwa serikali kuu.